Chuo cha maendeleo wananchi Kilwa Masoko tumeupokea mwongozo wa ulinzi wa usalama kwa mtoto wa kike. Kwanza kabisa mwongozo huu umekuja kutusaidia kutupa elimu masuala ya jinsia. Vile vile sisi watumishi pamoja na wanachuo na wadau wote tumeweza kufurahia mwongozo huu. Mimi katika ofisi yangu ya uratibu katika utekelezaji wa mwongozo huu, kwanza kabisa nimehakikisha kwamba katika uongozi wa wanafunzi darasani pamoja na serikali ya wanafunzi nimeweza kuweza kupata balance ya uongozi kati ya wavulana pamoja na wasichana. Vile vile nimeweza kuimarisha dawati la jinsia, kwamba hawa wanafunzi wana dawati la jinsia. Kwa sisi watumishi kuna dawati la jinsia ambao tunashughulikia masuala haya ya jinsia kwa wanafunzi. Vile vile tumeweza kuongeza wadau, ushiriki wa wadau, kushirikiana kama na ofisi ya ustawi wa jamii kuweza kuhakikisha kwamba wanatusaidia kuweza kutekeleza mwongozo huu. Mwongozo huu umekuja sambamba na utekelezaji wa majukumu yetu pia ya taasisi. Tuna dawati la jinsia la kutetea masuala ya kijinsia, ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike katika taasisi yetu. Kipengele ambacho mimi kama mkuu wa taasisi nilikipenda kupitia mwongozo huu ulioundwa ni kipengele cha ushirikishwaji wa makundi mbalimbali ya watu. Kuna serikali ya wanafunzi, kuna wajumbe wa bodi, kuna staff, watumishi, wakufunzi. Hizi ni muhimu sana katika utekelezaji wa mwongozo huu. Kwa mimi nafasi yangu kama mwalimu, na ninahakikisha kwamba wanatumia vizuri yale mafunzo na hata kama kuna maboresho ili yaweze kuwasaidia wakiwa hapa chuoni na kuwasaidia wakirudi nyumbani kwa jamii kiujumla, waweze kuwapa elimu kwamba hii elimu iendelevu na hiwe jamii iweze kufaidika kupitia hawa mabinti, japokuwa wamepata shuleni lakini wataenda kuimplement na huko mtaani na hata katika familia zao. Kupitia mradi huu wa ukuzaji ujuzi, Empowerment Through Skills Program, wenzetu wa Canada wakisaidiana na Wizara ya Elimu wametusaidia, tumeweza kuwa na safeguarding policy kwa ajili ya vyuo, mkakati wa ulinzi na usalama kwa wanafunzi wetu vyuoni. Kupitia sera ile ambayo imetengenezwa vizuri kabisa, vijana wetu ambao wapo katika vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya maendeleo wananchi na vyuo vya ualimu wanakwenda kuwa salama. Maana yake ime highlight mambo mbalimbali ambayo yatamsaidia kijana ambaye yuko chuoni kuweza kuwa salama zaidi. Na hata ukiangalia vijana tofauti na huko tulikotoka, sasa hivi vijana wako wana ile Kiingereza so confidence, wanaweza kujieleza kwa sana, wanaweza kutoa maoni yao. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Katika hii dawati ya jinsia lipo katika kutatua shida mbalimbali za wanafunzi ambazo ni kama changamoto ambazo wanazipata mabwenini, shuleni, hata kuonewa na walimu labda vilanja hivyo. Toka nimekuwa kiongozi napata ushirikiano kwa walimu na wanafunzi wenzangu. Kimewapa uhuru wa wanafunzi kutokana katika dawati hilo. Pia miongoni mwa watu wanaojenga hilo dawati ni wanafunzi wenzetu. Ina maana kwamba kama mwanafunzi itashindikana yeye kama yeye kupeleka taarifa kwa mwalimu direct, anaweza kupitia mwanafunzi mwenzake ambaye ni kiongozi wa dawati la jinsia, ambaye huyo mwanafunzi ataichukua hiyo taarifa na kuifikisha mpaka kwa walimu, mpaka sehemu husika. Lakini imewaweka huru na imewajengea wanafunzi kujiamini, kutokuwa na ile hofu waliokuwa nayo mwanzo ya kushindwa kusema shida zao, ya kuwaza ni wapi tutaenda kutatua matatizo yetu. Kabla hapo hatukuwa na mwongozo wote ya ulinzi wa usalama kwa watoto wakiwa vioni. Sasa kupitia umradi tumeweza kuandaa mwongozo wa ulinzi na usalama. Na mashanini before kuwepo na mwongozo, actually mtoto anaweza kupata changamoto yote, any kind of harassment anaweza kaipata, lakini alikuwa hata ajui kifanyike nini. Hata walezi muda mwingine walikuwa ajui wasaidie vipi watoto wanaopata changamoto yote ile. Lakini kupitia mwongozo wa ulinzi wa usalama ambao umeandaliwa na bahati nzuri mafunzo yametolewa kwa watumiaji, kwa CBOs, inasaidia kwamba inafika mahala ni kwamba changamoto yote ya unyanyasaji kitokea, namna kuhendo iko very clear. Kwa hiyo na kwamba imepunguzwa kiasi kikubwa sana unyanyasaji watu wakiwa kwenye vyuo.
Kwa hiyo ukiangalia tunaona kwamba kwa mpaka tulipofika mpaka sasa hivi maki mradi bado una miaka mitatu mbele. Kipaka tulipofika tayari tunaona matunda mengi kabisa kwenye huo mradi wa SDG. Sisi kwa kama wizara kwa kweli niseme tunapenda kuishukuru serikali ya Canada ambayo imeweza kutusaidia hiyo pesa, lakini sema kweli na wale hata implementer bonus ya ICAN wametufanyisaidia tani. Kwa hiyo niseme tu kwamba idara yangu tunaridhika kabisa na jinsi mradi unavyokuwa unavyotekelezwa na tunaamini kabisa utaleta mabadiliko chanya kwenye vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi. Ulinzi na usalama wa vijana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Vijana tukijisamini tunathaminika.